Hamza Kasongo on Sunday. Karibuni katika Hamza Kasongo on Sunday, ambako leo tumekuja hapa makao makuu ya Repoa kuonana na Dr. Donald Mari ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Repoa ili kuzungumza kuhusu kipindi cha mpito kwa vijana kati ya kumaliza mafunzo na ajira. Hamza Kasongo on Sunday. Karibu sana Dr. Mur. Asante sana Kasongo. Kwa kuwa nimesema wewe ni mkurugenzi mkuu wa Repoa, hebu kwa ufupi mkutasa Repoa ndiyo nini? Nashukuru. Kwanza nieleze kwa ufupi tu Repoa ni nini. Repoa ni taasisi ya utafiti na katika masuala hasa ya uchumi na maendeleo ya jamii. Taasisi ilipoanzishwa mwaka 1994 na ikaanza kazi mwaka 95, lengo lake wakati ule lilikuwa ni kujenga uwezo wa tafiti za kisera hususan katika maeneo yaliyokuwa yanahusika na punguza umaskini, jambo ambalo kwa wakati ule ilikuwa limepewa sana kipaumbele. Kwa hiyo ilikuwa ni program ya muda kujenga uwezo, lakini baadaye ikajikuta kwamba inajibadilisha kutoka kwa programu ya muda mfupi, programu ambayo ilikuwa imejielekeza kwenye kujenga uwezo wa utafiti katika maeneo ya kupunguza umaskini, na kujibadili kuwa taasisi ambayo iliendelea kukua, ambayo iliendelea kuwekeza sio tu katika kujenga uwezo wa utafiti, lakini pia katika kufanya utafiti sasa ambazo zilikuwa zinajaribu kuangalia namna bora ya kukuza uchumi wa nchi, lakini kupeleka mabadiliko ambayo yanaweza kusaidia ile juhudi za kupunguza umaskini kwa njia ambayo ni endelevu zaidi. Kwa hiyo tukaendelea kubadilika kutoka kwenye kuangalia swala la umaskini kama kitu kimoja, lakini tukajaribu kuangalia kwa mapana yake ni jinsi gani uchumi wa Tanzania unaweza kubadilika kwa kimfumo ili ukuaji wa uchumi uwe endelevu lakini pia uwe jumuishi. Kwa hiyo ndio hasa kazi za taasisi hapo. Sawa. Kabla hatujajikita kwenye maudhui yetu ambayo ndio imetuleta hapa leo, kwa niaba ya wenzangu wote katika Hamza Kasongo on Sunday, tunapenda kukupa hongera wewe na taasisi yako kwa hivi karibuni mmoja wenu Dr. Blandina Kilima kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mmoja wa shauri wake wa mambo ya uchumi. Kwanza mlipokeaje habari hii, na pili Blandina ni nani? Nashukuru kwa pongezi hizo. Kwa kweli taarifa hizo tulizipokea kwa furaha, kwa kuwa sisi tunaona kwamba ni mchango wa taasisi katika kuwajengea uwezo wataalamu ambao wanaweza kuaminiwa na serikali na uongozi wa juu wa nchi katika kutoa ushauri. Kwa niseme kwamba hilo jambo lilitufurahisha, na sisi kama taasisi tunaendelea kuwekeza katika kuhakikisha kwamba tunajengea uwezo wataalamu walioko ndani ya Repoa lakini pia walioko nje ya Repoa ili kusudi kuendelea kutoa ushauri kwa serikali na wadau wengine wa namna bora zaidi ya kufanikisha malengo ambayo nchi imejiwekea katika dira ya maendeleo mwaka 2025. Lakini pia niseme kwamba tunafurahi kwa sio mara ya kwanza pia tumeweza kutoa mchango huu. Takumbuka miaka ya nyuma marehemu Dr. Cyril Chami ambaye aliwahi kuwa waziri wa viwanda na biashara alitoka hapa akaenda ofisi ya rais Mheshimiwa marehemu Mkapa wakati ule, kwa kuna kitengo cha ushauri wa kiuchumi. Alikwenda kule kwenda kufanya kazi hii ya ushauri, na baadaye akaingia katika serikali kama waziri. Lakini pia katika uongozi waliopo sasa hivi
Mheshimiwa Geoffrey Mwambe pia amewahi kuwa mtafiti wetu hapa REPOA kabla hajaenda Benki Kuu na baadaye kuingia serikalini na hatimaye sasa ni waziri wa uwekezaji. Kwa hiyo sisi kama taasisi kwa kweli tunajivunia sana hilo na tunashukuru sana kwa kutambua na kutupongeza. Kwa kutokana na muktadha huo, labda tutegemee siku zijazo Blenine Klama naye atakuwa waziri? Inawezekana kwa sababu watu wanapita hatua mbalimbali katika karia zao. Kwa hiyo si ajabu, mimi wala sitashangaa kama baadaye anaweza kujenga interest akaingia kwenye siasa, akagombea bunge na hatimaye akawa waziri. Ni jambo ambalo atushangai kwa sababu tumeona waliopita. Labda nirudi kwa Blandina mwenyewe sasa kumuelezea kwa kuwa uliuliza hilo swali. Ndio. Mimi nilifahamu nadhani mwaka 2003 mimi nikiwa tayari nimeshajiunga na taasisi ya REPOA nikiwa na takriban miaka 3. Kwa hiyo alipomaliza masomo yake alikuja hapa, alianza kazi katika idara ambayo mimi nilikuwa naisimamia. Na jukumu la kwanza ambalo nilimshirikisha wakati ule tulikuwa ni secretariat ya utafiti na uchambuzi ya kamati ya kitaifa ya kumonitor umaskini, kuangalia, kufuatilia namna gani mkakati wa serikali wa kupunguza umaskini unavyotekelezwa na wapi kuna changamoto na wapi kuna fanikio. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaelekea kamati ndogo ambayo ilikuwa inafanya utafiti na sisi REPOA ilikuwa ndio secretariat. Kwa hiyo moja kwa moja nilimuingiza pia katika timu ile ya secretariat ambayo kwa tunafanya zile kazi, ilikuwa ni kazi nyingi sana za utafiti, za uchambuzi, za kuandaa mikutano. Karibu kila wiki kwa tunakutana timu nzima ile kamati, watu kutoka serikalini, kutoka katika wahisani wa maendeleo, kutoka katika sekta binafsi, kutoka kwenye taasisi za serikali. Tulikuwa tunafanya uchambuzi wa kina sana na tukawa tunaandaa ripoti inaitwa Poverty and Human Development Report. Kwanza ilitoka mwaka 2002, ya pili katoka mwaka 2003, alafu baada hapo kila baada ya miaka miwili tulikuwa tunatoa hizo ripoti. Tulikuwa tunafanya uchambuzi kwa kila eneo la mkakati ule, tukiangalia kiashiria baada ya kiashiria. Kwa hiyo jukumu lilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna timu ndani ya watu takribani 5 ambao tulikuwa tunafanya shughuli zile za kuratibu ile secretariat, na yeye alikuwa ni mmoja hapo. Lakini aliendelea pia kufanya kazi nyingine za kitafiti, tukiangalia kushirikiana na watafiti wengine kuangalia mfumo wa uchumi, tunasema ile structural change inabali ilifanyia kazi. Na baada ya hapo tulikuwa na mradi ambao tunaita tracking development. Mradi huu ulifadhiliwa na serikali ya Uholanzi na ulikuwa na lengo la kuangalia kuangalia namna gani nchi, baadhi ya nchi za Asia zilipiga hatua kwa kasi sana wakati zilikuwa zinafanana kidogo na nchi za Afrika wakati wa uhuru. Kwa hiyo tukaangalia, zikachukua nchi 4 za Afrika na nchi 4 za Asia, zikaanza kuangaliwa zile ambazo zinafanana. Tanzania ilifananishwa na Vietnam, kukawa na Indonesia ikafananishwa na Nigeria, kukawa na Kenya ikafananishwa na Malaysia, kukawa kuna Cambodia walifananisha na Uganda kama sikosei. Kwa hiyo sasa mradi ule tukaujadili na baadaye ukaja kupita kwenye miaka 2006 hivi mwishoni. Ikaonekana kwamba lazima tuwe na candidate ambaye atakwenda kufanya ile utafiti, lakini pia upelekee kuwa na shahada ya uzamifu PhD. Kwa hiyo tulimpendekeza yeye akawa ndo candidate wa REPOA na Tanzania. Kwa kawa kuna wako wengine watatu kutoka nchi zingine za Afrika na wengine 4 kutoka hizo nchi za Asia. Kwa hiyo akawa pale chuo kikuu cha Leiden nchini Uholanzi. Kwa hiyo alikwenda akafanya vizuri, akafanikiwa, akamaliza kupata shahada yake ya uzamili. Na katika eneo ambalo aliangalia, ni shahada ya uzamifu, katika eneo ambalo aliangalia sana zao la korosho. Kwa sababu wakati miaka ya nyuma, miaka 60 pale, ukiangalia uzalishaji
kwa korosho Tanzania ilikuwa inazalisha zaidi kuliko Vietnam, lakini ghafla Vietnam ilipofika 80 90 kitu Vietnam ikaanza kubadilika sana. Kwa hiyo akaamua kujikita kwenye kuangalia kuchimba sasa, kuangalia urani wake nini tofauti. Kwa hiyo akakaa Vietnam kwa muda kidogo, kaja hapa Tanzania akakaa mikoa kusini anafanya utafiti ule, na kwa hiyo kitabu chake kile ambacho alikiandika kama thesis ya shahada ya uzamifu iliangalia eneo hilo la korosho. Na tumekuwa katika makongamano mengi, tumejaribu kushirikisha wadau mbalimbali nini alichokiona Tanzania ifanye nini ili na sisi tuweze sasa kuwa kama Vietnam, kama Vietnam. Yeah, kwa hiyo ndiko alikotokea na maeneo ambayo ameyafanyia kazi. Lakini baada hapo pia aliendelea kufanya kazi na kushirikiana na watafiti wengine kufanya tafiti mbalimbali. Tukiwemo ili zoezi ambalo tunaliita poverty mapping. Poverty mapping huwa tunaangalia, tunachukua takwimu zinazotolewa na taasisi ya taifa ya takwimu inayoangalia mapato na matumizi ya kaya kila baada ya miaka mitano, nasema wanaita House of Budget Survey. Sasa tunaangalia zile takwimu, tunaziunganisha na takwimu za census ambazo zinaweza kuchukua za takwimu za watu wa nchi nzima. Na lengo ni kujaribu kuangalia namna ya kukadiria viwango vya umaskini katika kila wilaya na katika maeneo madogo ambayo ile tafiti za mapato na matumizi ya kaya, kwa sababu ile sampuli ni ndogo, hayawezi kukupa. Kwa hiyo zoezi baada ya kupata huwa tunapata sasa, tunaweza kusema wilaya hii tunaona ina changamoto katika eneo hili, wilaya hii katika eneo hili, na kila baada ya miaka mitano tunakuwa na takwimu mpya, tuna update, tunafanya tena, tunaweza kuangalia okay, kuna ziko wilaya ambazo zimebadilika, zingine zimerudi nyuma, zingine zimekwenda mbele, zingine zibaki pale pale. Sasa tunakwenda kwa kina kujua changamoto ni nini. Kwa hiyo ni kazi nyingine ambayo amekuwa akifanya kwa muda mrefu na kwa ufanisi. Hivi karibuni hayo aliyofanya yenyewe ni sifa za kutosha kabisa kuchaguliwa kwenye nafasi hiyo adhimu. Lakini kwa hivi karibuni nyinyi watafiti wenzake, kuna utafiti ambao mnahisi labda ndio uliomfanya Rais Samia amteue? Sasa hilo hatuwezi kujua vizuri. Lakini tunaamini kwamba tafiti zetu kama taasisi zinatumiwa vizuri na watunga sera mbalimbali na viongozi wanaofanya maamuzi. Na kumbuka Mheshimiwa Rais Samia pia amewahi kuhudhuria makongamano ya REPOA wakati akiwa makamu wa rais, akiwa kama mgeni rasmi, na amekuwa akikaa na kusikiliza yale yanayowasilishwa. Na naamini kabisa kwamba aliona taasisi hii ina utaalamu wa kutosha, na pengine alivyoangaza akaona kama sio kwamba kamaona mwanamke mwenzake. Sasa hilo sidhani. Mimi nadhani kama alivyosema mwenyewe Mheshimiwa Rais, atapenda kutumia wanawake wengi na kuwapa nafasi, lakini kwa kuzingatia vigezo na sifa. Kwa hiyo kwa kuwa amekuwa na vigezo na sifa, nadhani Mheshimiwa Rais amempendeza akafanya uamuzi huo, na sisi tunafurahi. Sawa. Sasa naonekana leo hongera, nimekuja na kapu la hongera kabisa itimie yetu. Hivi karibuni ni REPOA mmepata tuzo. Hebu tueleze tuzo gani? Pengine nisiite tuzo, ila niseme ni nafasi ambayo tumepata baada ya kushindanishwa. Mpete au tuseme heshima. Tuseme heshima. Sawa. Msamiati. Msamiati. Ipo taasisi moja ambayo iko chuo kikuu cha Pennsylvania kule Marekani. Wanaitwa ni Think Tank and Civil Society Initiative. Sasa hawa huwa wanafanya tafiti zao kila mwaka. Wanajaribu kushirikisha wadau mbalimbali, waandishi wa habari, watunga sera walikuwa serikalini, mashirika ya kimataifa na kadhalika. Kwa hiyo kuwauliza katika taasisi za utafiti
ambazo zinafanya vizuri katika maeneo ya kufanya tafiti zenye viwango vya ubora, katika kushirikisha matokeo ya tafiti zake kwa wadau mbalimbali na kushirika katika kuchangia uandaaji wa sera za kitaifa, sera za kiuchumi, sera za maendeleo. Ni zipi taasisi hizo katika kila nchi, katika bara na katika dunia kwa ujumla. Kwa hiyo wanaulizwa wale watu zaidi ya 6,000 huwa wanashirikishwa kuulizwa. Na wanapiga kura anonymously. Na baadaye taasisi yani wanapiga kura za siri. Wanapiga kura za siri, wanajaza kule, wanapeleka zile feedback. Kwa hiyo wale watu wa University of Pennsylvania wanafanya sasa uchambuzi kuona nani anaonekana na wengi kwamba ana ubora, anafikia vile vigezo vya ubora. Kwa hiyo kwa mara takribani ya 6 mfululizo REPOA ilionekana kwamba ni taasisi ya utafiti bora zaidi nchini Tanzania. Tunazungumzia tafiti za kisera. Ndio. Is policy related research katika masuala ya maendeleo na jamii. Na katika Afrika tulianza huko nyuma, tulikuwa tuna nafasi ya 18, tunakuja nafasi ya 14, baadaye nafasi ya 11 kati ya taasisi zinazofanana na sisi. Zinazofanya kazi zinazofanana na sisi karibu 92 katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Na mwaka jana tukashika nafasi ya 11. Mwaka huu sasa baadaye matokeo kutoka tukaonekana kwamba sisi tumeshika nafasi ya 4 kwa ubora. Kwa hiyo sisi hilo ni jambo la kujivunia sana, na tunadhani kwamba uwekezaji ambao tumeufanya kwa muda mrefu wa kujenga uwezo wa tafiti, kufanya tafiti ambazo ni bora za uhakika na kushirikisha sasa wadau mbalimbali kuzitumia hizi tafiti na matokeo yake, basi tumeonekana kwamba tunafanya kazi nzuri, tunafurahi sana. Sasa kwa heshima hii mlioipata baada ya kutoka huko chini kabisa mpaka nafasi ya 4, kwa wengi wetu sisi tungebweteka tukisema sasa nimefika basi. Nyinyi azma yako Donald Mari, mkurugenzi mtendaji, ni ipi? Kwa kweli sisi azma yetu ni kufika kileleni. Tungetamani sana na sisi tufike juu, tuonekane kama Cell Center of Excellence ndani ya Afrika. Sisi kwetu litakuwa jambo la kujivunia, kwa tutaendelea kuweka juhudi na kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunakutana nazo ili kusudi tuweze kufikia yale malengo yetu. Kuna faida yoyote mbali na hiyo heshima ya nyinyi kupata nafasi, kushika nafasi kama hiyo? Faida zipo, na moja ya faida kubwa naweza kusema ni kuaminiwa na wadau wengi zaidi ambao tunategemea watumie tafiti zetu. Wanatuamini zaidi kwamba kama tunaweza kuonekana ndani ya bara la Afrika kama taasisi bora, hakuna sababu kwa nini wasiamini matokeo ya kazi zetu na wakazitumia kama ushauri na kuangalia mapendekezo yetu pale ambapo wanaweza kuyatekeleza, wakayatekeleza kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya taifa, lakini sio ya taifa peke yake, hata katika nchi zetu za Afrika Mashariki, za SADC na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu mapendekezo tunayoyatoa mengine yanaweza kutumika pia katika nchi zingine ambazo zina changamoto zinazofanana na za kwetu. Kwa hiyo ni faida moja hapo, lakini faida ya pili, kazi zetu zinategemea sana rasilimali fedha kutoka kwa wadau mbalimbali, ukiwemo wafadhili, mashirika mbalimbali ya kimataifa na ya ndani pamoja na serikali. Kwa hiyo kama ikionekana ni taasisi ambayo inafanya vizuri, nadhani inasaidia nao kuona kutosita kuisaidia taasisi. Sasa tuende kwenye maudhui yetu ambayo imetuleta hapa, ambayo ndio ile ya muda unaochukuliwa na vijana wanapomaliza masomo mpaka wanapopata ajira. Hapa napo imenifanya nifikirie kidogo mambo matatu ambayo nimeongoka pamoja. La kwanza,
kitabu chenu hiki cha utafiti huu mlikitoa mwezi Machi mwaka huu 2021. Mwezi mmoja baadaye, bila kujua tarehe ni hasa, tuseme tu mwezi mmoja baadaye, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu alipokuwa anahutubia bunge kwa mara ya kwanza, katika moja ya maagizo yake ilikuwa ni kwa waziri wa elimu atizame mitaala yetu, hususan kuhusu ile jambo la vijana na wanatoka huko mavioni na madigrii mengi, master shahada na mpaka ya uzamili, lakini wakifumba barabara wanakutana na sisi tunapiga chenga pamoja. Na la tatu, siku chache baadaye, Blandina Kilama kutoka Repoa akachaguliwa kuwa mshauri wa rais kwenye mambo haya. Nieleze. Sisi tunadhani kwamba na ndio hasa majukumu yetu tunapoandika ama kufanya machapisho kama haya, tunayategemea kwamba kwa kuwa yanajengwa na misingi ya utafiti yanayolenga kutatua changamoto ambazo taifa linapitia, kwamba ni vizuri machapisho haya yakawafikia sasa viongozi. Na nieleze tu kwamba tulianza kufanyia utafiti huu miaka miwili hivi iliyopita, baada ya kupata matokeo tukasema sasa, pamoja na kwamba tumeshashirikisha wadau mbalimbali kwa kutumia washa seminar, lakini ili ziweze kudumu na tuweze kufikia watu wengi zaidi, ni vile tukaandika kitabu. Kwa tukachapisha kitabu, na kabla hatujakizindua tulisikia mjadala huko bungeni, na tukadhani kwamba ni vizuri tuwafikishie pia waheshimiwa bunge, tukamwomba mheshimiwa speaker atuzindulie kitabu chetu na akakubali. Kwa hiyo tukaenda Dodoma tarehe 12 tukakizindua kitabu chetu pale. Kwa hiyo tukaacha na nakala, kwa hiyo tunaamini kabisa wajumbe wa kamati zinazohusika na eneo hili tayari wana nakala ya kitabu hiki, na kitatumika katika kuchambua na kuona namna bora kama ambavyo mapendekezo pia tumeyatoa. Lakini tunafurahi pia kwamba kwa kuwa mheshimiwa rais alimteua mwenzetu kwa mshauri wake, tunaamini kwamba nakala kitabu hiki sasa hivi tutamfikia mheshimiwa rais. Na lakini pia hata sisi kama taasisi tutamfikishia nakala kitabu hiki na maelezo ya ziada, na tutapata nafasi tunaamini wakati mwingine ya kufikisha pendekezo pia katika kamati mbalimbali ambazo tunaamini zitaundwa kwa ajili ya kufanya mapitio ya mfumo wetu wa elimu pamoja na hizi study ambazo tunaamini ni za muhimu sana katika kubadilisha uwezo wa vijana wetu katika kukabiliana na ushindani katika sekta mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ajira, lakini pia hata wao wenyewe kujiajiri binafsi na wao kubadilika kuwa waajiri siku za usoni. Sasa hebu tubute pumzi kidogo kabla hatujarudia na kuendelea kipindi chetu. Sasa Hamza Kasongo on Sunday. Karibuni tena katika Hamza Kasongo on Sunday. Leo tuko hapa makao makuu ya Repoa na mgeni wetu ni mkurugenzi mtendaji Dr. Donald Mari. Tunazungumza mada yetu ambayo inahusu vijana tangu wamalize vyuo mpaka wanapata ajira. Sasa Dr., katika kuendelea hichi kitabu, mliambiwa mwandike au nyinyi wenyewe mmekiandika? Hichi kitabu sisi hatukuambiwa tuandike. Sisi katika kazi zetu tunazozifanya, huwa tunakuwa na maeneo mengi ambayo tunayafanyia kazi. Tukiangalia katika mpango wetu wa maendeleo, mpango wetu wa kimkakati wa miaka mitano, tunaangalia maeneo ya sekta za uzalishaji, tunaangalia maeneo ya utawala, tunaangalia maeneo ya jinsia na maendeleo endelevu. Katika eneo moja ambayo tuliangalia ndani ya masuala haya ya sekta za uzalishaji na jinsi gani zinaweza kuwashirikishi au jumuishi, ni eneo hili la ajira.
Kwa hiyo tulijikita sana kuangalia eneo la ajira, tukasema hebu ngoja tuangalie sasa moja ya changamoto ambazo tunazisikia kila siku ni masuala ya ujuzi. Hebu tuangalie taasisi zetu hizo ambazo zinatoa mafunzo ya ufundi na ustadi VETA. Nini kinatokea pale? Kwa hiyo tukaamua kujikita zaidi pale, tukaangalia mfumo wetu wa VETA, tukaangalia sekta binafsi inavyoshirikishwa katika kuandaa mitaala kama inashirikishwa, kuangalia uwezo wa hizi taasisi kuweza kutizama na kupima matakwa na matarajio ya uwekezaji na ajira katika sekta binafsi, na wao kutoa sasa mafunzo yanayoendana na mabadiliko ya masoko ya ajira. Kwa hiyo tukajikita sasa kufanya utafiti ule. Na kwa hiyo utafiti kwa hiyo umekamilika. Sasa tukasema tukaanza zoezi la kuandaa kitabu, lakini tunajikuta wakati tunamaliza ikakutana sasa na kipindi ambacho mjadala unaingia bungeni, Mheshimiwa Rais anatoa mwelekeo wa matarajio yake. Kwa hiyo tukajikuta tayari kwa tumeshafanya kazi ambayo kwa wakati ule imeshapata matumizi kwa wakati ule. Kwa hiyo ni coincidence tu, ni kwa sababu sisi wakati tunapoandaa programu yetu ya tafiti huwa tunajikita kuangalia maeneo ambayo tunadhani yana gap, yani hajafanywa kazi sana, lakini ni changamoto ambazo zinatajwa kwenye maendeleo. Sasa sisi tunajikita pale. Sasa hii ilikuwa ni moja hapo. Kwa hiyo tumeifanyia kazi na matokeo yake yakatoka kipindi ambacho ni mwafaka, kipindi ambacho mjadala umeanza na kipindi ambacho Mheshimiwa Rais anaelekeza kufanyike tathmini ya kina na mabadiliko yaweze kufanyika. Kwa hiyo na sisi tayari tunatoa mchango. Yeah. Sasa umesema imekuwa ni muda tu kukutana hivi, na unasema kwamba utakapokuwa mnapelekea kitabu hiki Rais Samia, Mheshimiwa Rais Samia, utamweleza maelezo ya ziada. Kama si siri, ni maelezo gani haya? Maelezo ya ziada kwa maana ya hatutegemei kwamba Mheshimiwa Rais apate muda wa kusoma kitabu. Lakini tuka pamoja na kumpa kitabu tukafanya muktasari. Namuelezea kitabu hiki kimeona nini na tupendekeza nini. Lakini wakati mwingine mabadiliko katika sekta moja hutegemea pia kuwe na uwekezaji kutoka katika sekta zingine. Kwa hiyo wakati huo unaweza kutumia nafasi hiyo na kusema kwamba lakini ili sasa mabadiliko haya katika eneo la mitaala kwa mfano, na kuangalia mfumo mzima wa utoaji wa ujuzi na elimu kwa vijana wa Tanzania, lakini hili liwe na matokeo chanya na ambayo ni endelevu, lakini tungeshauri pia kuwe na uwekezaji pia katika eneo hili kusaidia sekta binafsi iweze kukua kwa haraka, ili pia iweze kuwavuta sana, kuwachukua vijana ambao watakuwa wamejengewa uwezo. Kwa hiyo nasema kizungumzia maelezo ya ziada ni maelezo ya namna hiyo ambayo yanahusiana ya namna bora ya kuharakisha mchakato wa kusukuma mabadiliko ya kimfumo wa kiuchumi Tanzania, tukianza eneo hili la kuwekeza katika rasilimali watu, lakini pia katika maeneo mengine ambayo yakienda kwa pamoja basi tunakuwa na ufanisi wa haraka zaidi, kwa sababu tunakuwa tumefanya utafiti katika maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo unapopata fursa kama hiyo, basi unajaribu kutoa na maelezo mengine ili pia kusaidia uongozi kuweza kutathmini kwa haraka kile ambacho matokeo ya tafiti zenu yanaonyesha. Sasa kwa haraka tu, mlipoanza utafiti huu, ni mambo yapi ambayo ndio ilikuwa ya kutisha mlioyaona ambayo ilihitaji kabisa hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo? Kikubwa tulichokiona ni kwamba vijana wanapokuwa wamehitimu mafunzo mbalimbali wanachukua muda mrefu sana ama kupata ajira au wao wenyewe kujiajiri. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa, na kwa hiyo wengine wanakaa sana mpaka wanakata tamaa. Sasa unakuta hata zile stadi ambazo walikuwa nazo wameanza kusahau, wanapoteza matumaini, na hilo ni jambo ambalo sio la siha sana kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tukaanza kujaribu kuchimba tuone chanzo chake ni nini, na ndipo tupoanza kubaini kwamba
baadhi ya study ambazo zinatolewa haziendani na mahitaji ya sasa ya soko la ajira. Kwa maana ya pengine matumizi ya teknolojia ambayo imepitwa na wakati, kwa maana ya pengine kutokuelewa hasa mwajiri anataka nini, kwa maana ya spidi ya kazi, kwa maana ya kuangalia namna ya kuongeza ufanisi, kupunguza gharama za uzalishaji, kuwa aggressive, kwa maana kwa mfano kama kutafuta masoko, ubunifu, uaminifu. Kwa hiyo tukaona kwamba hapo kidogo kuna eneo ambalo linatakiwa lifanywe kazi. Lakini pia tuliona kwamba baadhi ya taasisi zinazotoa mafunzo hazina vifaa vya kutosha. Kwa sababu mafunzo mengine yanatakiwa yatolewe kwa vitendo. Sasa lazima utumie vifaa ambavyo kwanza ndivyo ambavyo vinatumika sokoni. Kwa maana ya teknolojia, uweze kutumia kama kamera yako fulani hapa, ukaitumia kamera yako kufundishia. Pengine hii kamera yako unakuta labda ilinunuliwa miaka 15 iliyopita. Lakini kwa sasa watu wa advanced digitally wanatumia wanasema zile pixels zime advance. Mm-hmm. Anapokwenda sasa kwenye kutumia zile tools anakuta mbona hiki siwezi kukitumia, kumbe kimebadilika. Kwa hiyo nimetoa mfano tu, lakini nasema ni baadhi ya changamoto ambazo tumezikuta. Na pili, wakati mwingine tunakuta mitaala ile inaandaliwa lakini sekta binafsi haikushirikishwa. Kama ingeshirikishwa, pengine wao kwa kuwa mtazamo umeshabadilika, unafahamu dunia siku hizi teknolojia ime take over. Ukiangalia hata mapinduzi ya viwanda yanayoendelea sasa hivi, hatutegemei sana viwanda ambavyo ni labor intensive, ambavyo vinatumia rasilimali watu sana. Vipo baadhi ambavyo kuna vingine ambavyo kwa nature uzalishaji wake lazima uwe na watu wengi. Lakini wale watu namna ya hata study ambazo wale watu wanahitaji sasa hivi imebadilika. Watu hawatumii sana vifaa ambavyo ni manyo, wanakwenda sana kwenye digital. Hasa wao kifundisha manyo, unakuta wenzako tayari wanaenda kwenye digital. Kwa hiyo wakishirikishwa hii sekta binafsi, wanaweza kusema sisi tunahitaji watu wenye ujuzi 1, 2, 3, 4. Na ipo mifano, tujaribu kuchimba kuangalia kwenye literature, tukaona kuna nchi zingine ambazo wao mfumo wao umebadilika kabisa. Kabla hawajatengeneza curriculum, sekta zote zinakuwepo pale, vyama vya wafanyakazi, waajiri, sekta binafsi, taasisi za mafunzo, elimu, watu wanakaa kwa pamoja, wanajaribu kutathmini changamoto ziko wapi, mfumo wetu uende wapi, tufundishe nini. Kwa hiyo kwa pamoja wanaandaa ile mitaa. Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo pia tuliona linahitaji kufanywa kazi. Ya, kwa hiyo ni baadhi tu, lakini kwenye kitabu tumeainisha mengi mengi zaidi. Na kwenye kitabu mlijikita sana kwenye mafunzo yanayotolewa na VETA. Yeah. Kwa nini? Tunafahamu kwamba mfumo wa elimu ni mpana sana. Lakini tukataka kujikita kwenye eneo la ustadi, kwa sababu issue ambayo changamoto ambayo imekuwa ikizungumzwa mara nyingi sana ni swala la ustadi. Na hasa ufundi. Na tulitaka kufanya hivyo kwa sababu sisi tunadhani kwamba ni hii sekta ndogo hii ya elimu hii katika eneo la ufundi study ilikuwa kwa mitazamo ya wengi inaonekana iko kwa daraja la chini. Inaonekana kwamba mtu lazima aende kwenye mfumo fulani, atoke darasa la 7 aende sekondari aende elimu ya juu, amalize form 6 aende vyuo vikuu. Sasa ile tunasema ni traditional. Sasa hii inaonekana kupewa kipaumbele zaidi. Kila mtu anataka aone apokana chuo kikuu, mtasoma chuo kikuu ndio anaonekana ana elimu. Lakini hii eneo hili linaonekana kama linaonekana kwamba mtu amefeli, ameshindwa kwenda chuo kikuu, ndio anaweza kwenda kwenye hii kama secondary path. Sisi tukadhani kwamba tuanze kuvunja kidogo huo mtazamo kwamba hii eneo hili kwanza tulitizame. Lakini baada ya kulitizama tukaona kwamba kama likipewa kipaumbele kama ambavyo upande mwingine unapewa kipaumbele, pengine tunaweza tukaanza kuona mabadiliko. Kwanza watu wanaosoma katika vyuo vya ufundi wakathaminiwa na wakaonekana kwamba wana umuhimu. Tukiangalia nchi zingine na nchi ambayo huwa ninajaribu kuiangalia sana, ingawa haifanani kabisa na sisi kwa sababu ilikushaendelea sana Ujerumani. Mfumo wa elimu wa Ujerumani ukiangalia utaona kwamba hii technical masuala haya ya ufundi
yanapewa kipaumbele sana. Mtu anaweza akafika mahali amefaulu lakini akachagua mimi kwa kweli sitaki kwenda chakuna, nataka kwenda pathi hii nikajifunze study fulani, ndio passion yangu iliko pale nikafanya kazi. Na ukiangalia kwenye viwanda vingi wanaozalisha wengi wamepata mafunzo haya. Kwa hiyo tukaona wewe hivyo tuliangalia kidogo kidogo ili na lenyewe tuliingia kwenye mjadala na alianza kupewa kipaumbele. Kwa sababu hata ukitrain ma engineer, ukisema upate ma engineer wengi kule wametoka chuo kikuu na degree, hasa huyu engineer ambaye ni mhandisi kama hana mafundi mchundo, hana technician, hawezi kufanya chochote cha msingi. Kwa hiyo ndio maana tukasema sisi tuanze huko. Lakini baadaye sasa tutaiangalia kwa mapana yake. Kuna mambo mawili. La kwanza, VETA ni hatua ya pili ya elimu. Ya kwanza ndio uliosema darasa la kwanza mpaka la saba. Halafu la pili sasa ndio unaingia VETA, au kwa wale wenye kuchemsha bongo mnavyosema hivi sasa, dhana au dhana iliyoko hivi sasa, wanaendelea mbele. Sasa kutoka hapa darasa la kwanza mpaka la saba, sikuona hapa matayari mapendekezo yetu niliosema kuwe na mabadiliko. Nadhani tumeyataja kwa ujumla kwamba kwa sababu wakati mwingine watu wanatoka darasa la saba wanakwenda kwenye hivi vyuo vya ufundi. Sasa kama hajatayarishwa vizuri, hata uwezo wake wa kujifunza kule kwenye vyuo vya ufundi unakuwa ni mdogo. Kwa matokeo yake tunapata watu ambao wametoka kwenye vile vyuo lakini kwa kweli stadi zao hazijakaa vizuri. Kwa hiyo ni vizuri pia tukisema kwamba hata hizo shule za misingi mitaala iangaliwe, ili mwanafunzi anapotoka pale kama lazima aende kwenye kada za vyuo vya ufundi bila kuendelea katika kidato cha kwanza ambacho serikali pia imesisitiza watu watoto wote waende sekondari, basi waweze kuwa na utayari fulani wa kwenda kuingia kule na kuweza kujifunza na kupata uelewa ambao unamwezesha yeye kufanya wanasema basic life skills, aweze kuwa na stadi ambazo zinaweza kumwezesha kumudu maisha na kujitegemea. Kwa hilo pia tumeliona na tumelitolea mapendekezo. Kwenye nchi zingine, Ujerumani ikiwa mojawapo, hata wenzetu wa Kenya hapa kuna vyuo vinaitwa kwenye New York Times na Polytechnic. Yaani mtu ukitoka VETA na mfano wa VETA unaendelea mpaka unakwenda Polytechnic na unakuwa na degree yako vile vile. Unashitana na yule aliyotoka chuo kikuu kingine. Sasa hapa tufanye nini? Nadhani inabidi tufikirie. Hapa nyuma tulikuwa tuna aina hiyo. Mimi nakumbuka kuna shule za sekondari za ufundi na kulikuwa kupewa shule za msingi za ufundi. Zilikuwa watu wanatoka kwenye zile shule za msingi za ufundi wanaweza akafanya vizuri pale, baada ya muda akaingia shule ya sekondari ya ufundi. Na baada ya pale akaenda kwenye vyuo vya ufundi. Vilikuwepo vyuo vya ufundi, tulikuwa tuna Moshi Arusha Technical, tuna Dar Technical, tuna Mbeya Technical. Na watu walikuwa wanakwenda kwenye vile vyuo na kumbuka akitoka sekondari ni yule aliyefaulu kweli. Ndio. Kwenye maeneo yale ya science. Na wanakwenda kule wanafanya kazi nzuri kabisa, kwa kitoka pale amepikwa ameiva. Lakini tulianza baadaye nikaona tunaanza kuvibadili vile vyuo, tunavigeuza kuwa vyuo vya elimu ya juu. Sasa na wenyewe vinakuwa ni university na shindana na university zingine. Sasa hapa mimi nadhani tulipotea kidogo. Kwa nadhani turejee kuangalia mfumo ule. Hiyo sikuiona kwenye kitabu, Dr. Imetajwa, labda haikuwa moja kwa moja kwa sababu hatukuwa tume focus yetu ilikwenda kuangalia vyuo vya ufundi, lakini kuna mahali tumezungumzia kurethink about link. Na ndio nilichukua kuna clip hiyo, kila engineer umeipata umehitaja kipesipesi, ndio labda niulize hapa. Yaani sawa kabisa. Ni sahihi kabisa, lakini sasa tuliamini kwamba litaibua majadiliano haya na kuweza kuleta haya ninayozungumza sasa hivi, kwa sababu ni ya msingi sana. Lazima tufikirie kwamba kila tunapotaja target kuwa na mhandisi mmoja, kila tunapotaja kuwa na mtu mwenye shahada ya uhasibu, je, hawa technician wa chini tunawajenga wangapi? Kila mhandisi anatakiwa awe na mafundi mchundo wangapi? Kila mfundi mchundo anatakiwa kuwa na mafundi sadifu wangapi? Yeah. Ile ratio ni muhimu sana ikazingatiwa. Yeah, kwa sababu mtu anayechukua uhandisi wa magari kile chochote kutoka chuo kikuu na huyo anachukua kwenye shule vyuo vikuu kama hivi, huyu anajua kuvaa overall, yule hana overall. Ni kweli, yule anaweza kufikiri zaidi. Yes.
na ku, kwa kutumia uzoefu na, na kujaribu kutranslate the theory into practice, akaleta sasa ubunifu. Lakini yule ambaye anafanya na wakati mwingine anaweza ku challenge ile theoretical thinking ya mtu mwenye ya mhandisi, ni fundi, ile fundi mchundo ambaye amefundishwa kwa kutumia amepata maarifa kwa kutumia, kwa kufanya, kwa practice, learning by doing zaidi. Kwa hiyo nadhani wote wanategemeana. Fundi mchundo anamtegemea mhandisi, mhandisi anamtegemea fundi mchundo. Lakini ukikuta mmoja hayupo, hapo kidogo ndio tunaona kuna changamoto. Umesema wewe mwenyewe Donald kwamba tulikuwa na vyuo vya ufundi sehemu chungu mzima pamoja na hapa kwetu Dar es Salaam. Na hamkuvitizama. Eneo hilo hamkulipa msisitizo katika focus yetu katika hii. Sasa utakapokuwa unamuona Mheshimiwa Rais Samia, huoni kwamba wewe unategemea kulitilia mkazo ili na kusema kwamba hatukutegemea lakini lina umuhimu? Kama nilivyosema hapa, ushauri wangu ni kwamba na tutaendelea kusisitiza kwamba tumefanya katika ile la VETA, lakini katika kufanya hivyo tumegusia sasa maeneo ambayo ni mtambuka katika muktadha wa elimu. Na moja eneo ambalo tunapendekeza litizamwe ni kuangalia wakati tunapobadilisha mfumo wetu huu wa elimu, tulikosea wapi, na kama kuna namna ambayo tulikuwa tunakwenda vizuri, basi pengine turudi katika mfumo ule. Lakini pia tuangalie pia wenzetu wamefanyaje, kwa sababu kuna kitu tunaita benchmarking. Uwezo kuwa unajitazama wewe tu siku zote, kwa sababu sisi ni sehemu ya dunia. Sasa kama kuna mwenzako amepiga hatua, amefanikiwa, lazima uangalie yeye amefanyaje. Kwa hiyo una learn from mistakes, tumekosea wapi, unaangalia wenzako wamefanyaje, unaangalia sasa mfumo mzima wa mafunzo, elimu na teknolojia duniani unakwendaje, ili sisi tujifiti pale tunapaswa kufanya nini. Kwa kuangalia kwa maeneo yote mbele matatu, tukajipitia safari mapitio vizuri, tukaja na mfumo ambao utatusaidia. Tuna vijana sasa hivi, tukiangalia vijana asilimia 44 karibu ya watu wa Tanzania ni vijana chini ya umri wa miaka 15. Sasa lazima tuwatayarishe sasa. Kwa lazima tuangalie, tufanye mapitio haraka haraka ili kusudi hawa vijana sasa waweze kupata elimu na stadi stahiki, ili wakati sasa wanapofika kwenye ajira waweze kuwa ni watu wanaozalisha kwa tija kubwa sana, ili uchumi wa Tanzania uweze kukua kwa njia ambayo ni endelevu na jumuishi. Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa elimu, alikuwa mbunge wakati natoa vitabu hivi. Kwa ubunge wake na hakika alipata kitabu hiki. Sasa kwa kutokana na maagizo haya aliyopewa, huoni kwamba kuna ulazima mwende mkampe nakala mahususi na maelezo ya kumwambia arejee vyuo vile vya ufundi vilivyokuwepo alafu vikafutwa tu bila sababu yoyote maalum? Hilo bila shaka tutalifanya, kwa sababu ni sekta inayohusika, na sisi huwa tunajaribu kushirikiana na sekta yote katika jambo ambalo tumelifanyia kazi, tuhakikishe kwamba matokeo ya tathmini zetu na ripoti zetu zimewafikia. Kwa hiyo hilo tutalifanya, tutatafuta nafasi yake, tutakwenda kumuona, tutaweza kumpelekea vitabu na pia kufanya na mjadala katika eneo hili. Na tunaamini kwamba kwa kuwa ameanza kufanyia kazi na wadau wengi watashirikishwa, basi na sisi tutashiriki zaidi. Na vyuo hivi sidhani kama havikufutwa, bado vipo, lakini wali upgrade sasa kuanza kutoa degree, na ukishafanya hivyo focus inapotea, kwa sababu utakuwa kuna mitala ya shahada, kutakuwa na mitala ya stashahada, kutakuwa na mitala. Kwa hiyo kwa ile concentration na focus inapotea. Yani ndio sasa hapo ndipo nasema umefuta. Yeah, naweza kusema. Kwa sababu azma tu ilipoanzishwa, imeanzishwa mimi nipo. Na sijui chanzo chake, lakini azma yake ilikuwa ni tuwe na mafundi ambao
unaanza huku kuokota spana mpaka mwisho siku moja una tengeneza gari. Sawa kabisa. Hiyo ndio ilikuwa azma yake. Sawa kabisa. Sasa kubadilisha ile ni kufuta ile azma. Sasa madam kwa kuwa nini just nalichako nafanya mitaala mipya nadhani nyinyi watafiti mngemuonyesha tabia faida zake na bila hata kwenda Ujerumani mkamueleza kinachofanyika Ujerumani. Ni sahihi kabisa. Hilo tutalifanya na maana kazi sasa sisi tunaofanya tafiti zetu kuna kitu kinaitwa literature. Kwa lazima unasoma dosa huko na huko wapi mfanya nini, wapi waliona nini, walipata changamoto gani, alafu baadaye ndo unasema sasa baada ya kupitia yote hayo sasa hebu tuangalie hapa Tanzania kwa sababu ile inatupa pia framework ya kufanya utafiti kwamba tumeona nini na hapa ndani tuangalie nini. Kwa hiyo yote hayo kwa kweli ni mapendekezo ambayo tutafikisha kwa wahusika akiwemo Mheshimiwa Waziri wa Elimu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba serikali yetu ni sikivu na tunaamini kwamba tutaanza kuona mabadiliko katika sekta mbalimbali kadiri ambavyo rasilimali na uwezo wa serikali utaruhusu. Sasa kwa kumalizia, una maoni gani? Unatupa nini wasia wako wa mwisho nyinyi wazungu sema neno la kuagana? Au ushauri wa kuagana? Labda ni sasa hili naweza kusema niwe devil's advocate. Niseme hivi. Utafiti ni msingi mkubwa sana wa maendeleo ya nchi yoyote ile. Kwa hiyo nitoe ushauri tu kwamba tufanye maamuzi baada ya kuwa yamefanywa utafiti ili kupunguza uwezekano wa kukosea. Lakini pia kama nchi tuwekeze kwenye utafiti. Sasa hivi tunawekeza sana kidogo kwenye utafiti, hata tukiangalia resources ambazo fedha ambazo zinawekwa kwenye utafiti katika maeneo mbalimbali, vyuo vikuu, taasisi za utafiti wa mazao, mifugo na hata utafiti kama wakati tunaofanya wa masuala ya maendeleo ya jamii, kwa kweli uwekezaji bado ni mdogo sana. Kwa hiyo tumekuwa tukitegemea zaidi wafadhili, lakini sio njia endelevu sana ya kuendeleza utafiti. Kwa hiyo nikishauri sote tujitahidi, tuwekeze katika utafiti na tutumie utafiti katika kujiletea maendeleo. Dr. Donald Mari, nakushukuru sana kwa muda wako na kutupa muongozo au maoni yako kuhusu jambo hili. Mada yetu ilikuwa ni kipindi cha mpito kwa vijana kati ya mafunzo na ajira. Mgeni wetu, mwenyeji wetu, inategemea unasema vipi, alikuwa Dr. Donald Mari, yeye mkurugenzi mtendaji wa REPOA. Na kwa niaba ya wenzangu tulioshirikiana kutayarisha kipindi hiki siku ya mvua kweli kweli, nadhani mmeisikia huko, ni John Lweja producer na OJ director, ni mimi Hamza Kasongo nikiwaalika mjiunge nasi tena wiki ijayo wakati kama huu. Mpaka wakati huo basi nasema alamsiki. Hamza Kasongo on Sunday.